Karibu kwenye channel yangu ya M Matangazo ambapo ninakuarifu habari pamoja na habari za burudani kutoka pembe zote za dunia. Hii hapa habari ambayo nimekuandalia. Rapa Kanye West na aliyekuwa mkewe ambaye ni mwanamitindo Kim Kardashian wametalikiana rasmi na kukubaliana jinsi watakavyogawanya majukumu ya kulea watoto wao na watakavyogawanya mali yao walioyapata kwenye ndoa. Kim Kardashian na Kanye West walibarikiwa na watoto wanne ambao ni North ambaye ana umri wa miaka 9, Saint ambaye ana umri wa miaka 6, Chicago ambaye ana umri wa miaka 4 na Sam ambaye ana umri wa miaka 3. Kanye West atakuwa akimpa aliyekuwa mkewe Kim Kardashian kitita cha dola 1,200 ambayo ni milioni 25 ya Kenya ya matunzo ya kila mwezi. Pia atakuwa akigaramia nusu ya karo ya watoto wao, matibabu na usalama wao. Itakumbukwa kwamba hivi karibuni Kanye West alitangaza azma yake ya kutaka kuwa rais wa nchi ya Marekani mnamo mwaka wa 2024. Ni hayo tu, lakini usikose wala kusahau kulike, comment na hata kushare na vile vile kusubscribe ili uweze kupata habari hizo punde tu zitakapotokea.